uniaminingi. Ah, siwezi. Mimi nakwambianga, wewe siku moja, unajua mimi siku moja nitakupandisha ndege brother. Wacha sasa nikwambie kuna hizi maorder za mamboga hizi za kienyeji. Ah, si ndio huyu Hamisi? I'm going to go to the house. Excuse me, ni African suppliers of mboga za kienyeji. Unaona hizi ma terere, unajua terere? Nazijua. Kuna murere, kuna nderema. Unazijua hizo mboga? Sasa mimi ndo nazisupply US. Ma 50 cent. Ndio acha hiyo mambo. Mimi ni hatari bwana, usicheze na mimi. Mimi very soon nataka niwapandishe ndege by the way. Unajua kuna order nataka nipeleke. Lakini sasa itabidi nyinyi wawili mweke tu kwa hiyo mboga. Muende mtembee US alafu murudi na gunia. Sasa sisi ni mboga, sidiyo? Munakaa tu ndani, muende muenjoy maisha ya US kidogo alafu. Acha hii, acha kabla yake. Unajua China wanakula watu. Sasa nataka kutupeleka mboga huko. Sasa sijamaliza. Maneno hivi, unajua sasa inaenda studio. Nataka niende studio kidogo nifanye kitu yangu alafu nitumie lilweni. Kuna collab tunafanya. Aenda kutane nayo. Sasa wewe si unaweza peleka tu Hamisi kwa nyumba ama? Acha sisi tutaenda kwa nyumba tukule ile shika. Ah, si sasa tumemaliza. Maneno yako nakukula na kunibakishia chakula baba. Kuna chakula napata. Unajua naongoja studio acha nifike kwanza. Sawa, salimia 50 cent. Ah, sawa, sawa. Iko sawa kabisa. Sawa. Acha wapi? Na nimesahau bwana. Niko rafa bwana ningoje bwana nusi huko bwana. Ah wewe acha bwana. Bwana tulikuru muina alipaka yeye. Ni muangara kisha mode inga sijui kienyeji kienyeji. Ah mimi sirudi huko tukae hapa tumungoje. Wewe na wewe unaongoje kwa kale vintu vinde bitai. Te bwana yango unani. Sasa uache ututoe mikoko yote huko mpaka hapa ndo unakuja kuniambia. Hiyo ni obvious. Enda mwamu kwa nakotiga. Ah. Kidogo sasa alafu sasa. Asa hata wismuna endelea aje huko. Hapa ndugu yangu, unaona serikali wamesha kula pesa ya mvua. Nijua tu, alafu na nyumba pia si unajua tume. Alafu kuna landlord mwingine ameletwa hapo. Dada ya ule sasa. Sasa dada ya ule mwingine. Ni mali safi. Achana na hiyo, uyo ni... Wata ya binde moka hae, taambia bibi yako. Sasa uyo ni mubaya, mubaya kabisa. Atali? Atali, ametufungia nyumba mara kalenga. Na sasa muna survivor aje. Sasa hata anaona hata survivor ndio aliniharibia kiatu. Hata ndio nakwambia aliniharibia kiatu. Kwambia kwenda shule ni kitu kingine ya muhimu sana. Survivor si mtu. Survivor ni venye yani mnaishi aje yani. Unajua sasa kuna huyo survivor ambaye ni jirani yangu. Hapana. Hakuna mtu anaitwa survivor. Kwa ndugu yangu sasa tumekuwa tukikaa hivyo. Hata huyo sasa si ni tuachane tu na hata Lucy ndio huyo hata amefika. Asante bana. Nakaje kukasirika. Yangu hapa sasa. Nakaribu sana. Karibu sana. Hata ndio ulikuwa tunaenda hivyo kwa nyumba. Sema leo tutakuja hapo. Si tuendanishe hivi. Sasa mimi si nidanganya tena. Siku kudanganya mimi nakwambianga tu usiwe. Ati umeenda mwezi huko. Habari gani baba? Ah, poa sana. Vipi buda? Mzuri sana. Naitwa Mtweri. Aka Meru Gangster. Ya, nilikuwa natafuta kijana fulani hivi anaitwa Hamisi. Sijui kama unamjua. Inakaa wewe ni mgeni kwa hii mtaa. Hamisi mgeni sana. Nimekuwa tu hii area. Lakini nimepitanga tu hapa mara mbili tatu hivi. Sijui unajua huyu kijana anaitwa Hamisi. Yeah.
Hamisi namjua. Huyo kijana namjua, najua kwenye anaishi. Ah, bam. Very good. Nilikuwa nataka unipeleke kwa huyo kijana. Ni beste yangu sana, chanda na pete. Okay. Yes. Sasa unajua huku ni mjini ndugu yangu. Si unajua vile mjini tunafanyanga. Mnafanyanga anje? Sasa nikikuonyesha penye anaishi utanipea tu kaso. Sasa alafu nikikupeleka ni so mbili tu hesabu rahisi alafu utumalize. Sasa wewe. Okay. Unajua maisha ni kusaidiana. Hiyo najua. Unajua unaweza kuja huko eh uko kwenye mimi natoka. Mm. Unaweza kuja huko nikusaidie kwa sababu ni area yangu, unaona? Na hapa mimi nimekuja kitu nisaidie. Unajua maisha ni kusaidiana. Give it to me and give it to you. Give it to me, give it to you. Na unaelewa? Ni sawa boda, nimekuelewa. Lakini unajua si unaelewa mambo ya corona bwana, imetufinya kwa ukuta. Sasa vile tutafanya nitakuchukulia so alafu nikupeleke mpaka hapo. Iko sawa? Ah, sawa. Mm. Aina simba. Mm. Sasa Bendewe, unaitwa nani? Oh, mimi naitwa Jaruba. Mimi ndio chief, yani bazu wa hii mtaa. Kila kitu ukitaka kujulia kwa hii star. Ajajaja. Mimi ndio unaniuliza. But I am found the best person. Yani mimi na wewe I can see we can do work together. Tunaweza fanya kazi pamoja. Tunaweza fanya kwa kazi. Kwa sababu penye mimi natoka, mimi ndio mbazu. Ulisema unatoka mtaa gani? Umba ndio inatoka Sumbaru. Sumbaru. Wewe ni mtu yangu sana. Sasa mimi naweza fanya kazi Jakuom. Tunaweza fanya kazi. Jakuom mwenyewe. Kabisa. Sawa. Wacha nikupeleke. Ah, no problem. Naenda utanisuka nini by the way? Wacha nisuke braid. Sina braid iko poa. Braid iko poa kwa sababu mimi sina pesa. Mm-hmm. Na budget yangu ya nywele mwezi mmoja tu. Ay, na hiyo unajua tawa peke yake imetosha. Sasa usijali nikisuka nywele. Hii nywele ni shida. Haina shida. Yaani mwanamke udako asubuhi. Haya. Bana. Mambo. Sio ninja. Ah, nimetoka kutafuta maram. Oh, tumbo. Usiniambie ukambera afanya maneno. Wacha tu. Mkomero junior karibu na sisi. Oh, hiyo iko sawa. Sasa nilikuwa nimekumiss. Mbona mnamkia udaku nje sasa? Si udaku. Ah, usijali. Jaki. Hey, habari zenu? Hey, Jarush. Mko poa? Mko poa mambo? Ah, niko poa pia. Oh. Mimi nimekuja hapa niko na rafiki yangu hapa. Eh. Anaweza wagotia. Useni. Kwa sana. Ndayana. Nini pia unajua huku? Wewe, ninakwambia mimi ni mbazu. Mimi hata ukihepa na ndeni ya nani ndakushika. We, sawa. Sasa umekuja kutafuta. Sema tu ulikuwa umekuja kutafuta. Ah, sijakuja kutafuta. Ai, mtoeshi. Kusema kweli nilikuwa nimekuja kutafuta Hamisi. Sasa Hamisi, mimi ukiniona unaona tu bibi ya Hamisi. Sasa Hamisi umeshampata. Nimi tu nilikotaka. Very good. No, hiyo ni ya mungu. Wee, buda, umalizane ni mungu. Wee ni mimi, kumungoje kwanza. Miaru mbaru unjanifikisa penye nilikuwa nataka kuenda. Umefika bwana. Ebu umaliza tuende bwana. Niko na shughuli nataka kuenda. Mwana nimepata huyu atanifikisa. Wee, achana mimi. Nisa, ebu umalizana venye tulikuwa tumeelewana. Hei, Jarumba. Kono likuwa umeamke wapi? Ah, sunajua mimi nakuanga mtu wa mashughuli. Hapana, niambi ulikuwa umeepa rent. Unajua wewe? Unajua kuliko. Wewe saa zingine unapenda kuchoma. Sunajua mimi nakuanga na madili kubwa kubwa bwana. Sasa simeiva. Nilikuwa nimeenda hivi nitafute madili ndio nikakutana na huyu. Sijui anatafuta nani, anatafuta misi. Wewe buda. Nini? Tumalizane niende bwana. Bwana unajua unanisumbua. Unajua hata nasikia ni kama unaniitch kwa kichwa. Hebu fanya haraka bwana. Sika. Sika hiyo. Hii ni nini? Hiyo ni nusu ya nyumenileta hapa. Unda tanipeleka. Unda tanimaliza. Tulikuwa tumeelewana so moja bwana. Hii ni nini unanipea? We vanya hivi enda nuo umena ukule. Chana hiyo. Ni sawa. Nimekusoma. Nimekusoma. Wewe tutende kwa nyumba sasa tuongee hiyo story. Hata nilikuwa nimewamiss. Simu nanipigia chai mba. Mimi ni mgeni.